Tenis set alarm, kesho lazima niamke 6. Tenis set 5, ndo niamke 5:12. Sindi ya juu, alarm itanija mara moja nikuwa nimeamka. So wati ninaamka 5:42, tenis set 2:05. Kasa kesho naamka 5 niende shule. Kwa assignment mingi, lazima nifanyie shule. A few moments later. Ushika saa 3:30 wanaenda shule.